Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu divisions. Katika video iliyopita tuliweza kujifunza math operators mbalimbali na tuliweza kuoneshana hizi kama unavyoziona hapa katika video iliyopita, tukaeleweshana, tukapeana na mifano na tukaweza kufahamu vizuri kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kuperform calculation mbalimbali kwa kupitia hizi operators ambazo tumepatiwa. Lakini sasa kuna issue moja ambayo nimeona kuna umuhimu wa kuja kukazia kidogo katika video hii ya leo, ambayo inahusiana na hii divisions. Kuna divisions za aina mbili. Kama unakumbuka tuliongea kitu hicho na tukaoneshana. Kuna hii division ambayo inakuwa na /1 tu, lakini kuna hii division ambayo inakuwa na /2 ambayo imepewa jina la integer divisions. So katika video hii ya leo tutakwenda kuzungumzia kiundani kidogo na kupeana mifano zaidi ili kuweza kuelewana vizuri kuhusiana na hizi divisions. Kwa hiyo moja kwa moja mimi wacha nifunge hii ambayo imepita faili yetu tuliojifunza katika video iliyopita, na nakuomba kama video iliyopita hukuangalia basi uende ukaangalie video iliyopita ambayo tulifahamishana namna gani ya kuweza kuperform calculation mbalimbali kwa kupitia language ya Python, na pia tuliweza kuoneshana math operators mbalimbali ambazo zinatumika. Video hii ni just ni muendelezo tu wa pale ambapo tumeishia. So nita create file ambapo file yangu mimi nitaiita float_integer. Just ni jina tu lolote lile .py. Ta click enter. Then baada ya hapo katika hii file yangu ndio ambayo nitaitumia kama ni sehemu ya kuandika kodi zangu za kukuonesha wewe ikiwa huku na kufahamisha. Kwa hiyo tunapoongelea zile division mbili, ya kwanza nimekwambia kuwa inakuwa ni /1 tu, lakini unaikuta division hii ya pili ipo na /2. Na niliweka underscore katika video iliyopita sababu kuna kitu kiliweza kujitokeza, lakini hii inakuwa haina underscore. Tutaenda kuona katika mifano inakuwa just ni /2 hizi. Hii inatambulikana kama ni integer division. Na hii ya juu jina lake ambalo linatambulikana ni just division tu. Kusema division tu tayari inajulikana hii huko, lakini integer division inajulikana hizi /2. So katika issue hii ya division, unapotumia division hii ambayo ina /1, division ya kawaida, hii siku zote itakwenda kukupa jawabu la decimal point, la floating point. Tambua kitu hicho. Kwa hiyo kama una calculation zako unafanya katika hizo program zako, tambua utakapotumia hii division ambayo ipo na /1 tu, basi siku zote utakwenda kupata jawabu la decimal point ambayo ni floating point tunaita katika Python huko. Haijalishi kama hiyo namba inatoa decimal point kweli ama haitoi. Kwa mfano, wacha tuweze kutengeneza variable mbili. Tuite variable ya kwanza x ambayo itahifadhi namba 5 na variable ya pili tuite y ambayo itahifadhi namba 2. Then to print ujumbe. Ndani katika mabano yetu ya kuweka argument yetu tutaweka x na / ambayo ni hiyo alama ya division ya kugawa y. So kinachokwenda kufanyika hapa, inakwenda kuchukuliwa x. Nakumbuka x ni variable hapa iliyohifadhi namba 5. So hapa ni sawa na kuwa 5 ukigawa / hii inasimama kama division sign. Kwa ukigawa y ambayo y ni variable ambayo ni sawa na 2. Kwa hiyo inaenda kuchukuliwa 5 ukigawa na 2. Just tumetumia tu variable ambazo zimehifadhi hizi namba instead ya kutumia namba moja kwa moja. Nadhani tunaelewa kuhusiana na variable, tayari tumeshajifunza. So hapa kitakachoenda kutoka 5 ukigawa 2, automatic hii jawabu tunapata ni 2.5. Tunapata decimal ndani yake. So nitasave hapa, nitarun ili kuweza kukuonyesha jawabu ambalo tutalipata. Tarani hapa. Na kweli tumepata jawabu la 2.5. Okay? Ikimaanisha hii ni division ya kawaida tumetumia kwa kupitia hii /1 ambayo imetupatia decimal. Sasa hapa katika hii division yetu ya kawaida ambayo inakuwa ni /1 tu, wacha tuongeze / nyingine. Maana yake sasa hivi tupo
tumetumia hii integer division instead ya hii division ya kawaida ambayo inakupa namba nzima, whole number, haichukui ile ya decimal. Kwa mfano hapa nimebadilisha, nimeweka /2 ambayo ikimaanisha ni hii integer division tunatumia kwa hapa. Nitasave na nitaweza kurun hapa, na moja kwa moja nimepata jawabu la 2. Kumbuka sikubadilisha kingine zaidi ya kubadilisha hizi operators zetu, ambao mwanzo nilitumia /1 tu ambao ni division ya kawaida ambayo inatupatia floating point jawabu lake, lakini sasa hivi nimetumia /2 ambao ni integer division inatupatia jibu la integer ambao ni hii. Kwa jibu la kwanza tulipatiwa ni 2.5 tulipotumia division ya kawaida hii, lakini tulipotumia integer division tumepata jawabu la 2. Nadhani umeona tofauti uliopo baina ya hizi /1 na hizi /2 kimaanisha integer division. So kwa mfano sasa hivi wacha tuhifadhi hapa katika x tuweke 10. Ni value ambayo imehifadhiwa katika variable yetu ya x, na katika y wacha tuweke hii 2. Nitasave. Sasa hapa x tukitumia /2 tukigawa na y ambao x ni 10, ukigawa na y unapata 5 bila ya kubaki. Kwa hiyo tutapata jawabu la 5. So acha ni run uweze kuona. Kama unavyoona tumepata jibu la 5. Hapa tumetumia /2 ambao ni integer division, na kweli result imekuja jibu la integer, haina decimal number, haina floating point. Okay? So tukichukua sasa hivi tukiweka /1 hii nyingine tukaifuta, maana yake tunatumia division hii ya kawaida hapa, ambao hii siku zote result yake inakuwa katika hali ya floating point. Kwa nikisave hapa unategemea tutapata jibu la ngapi, na ukichukua 10 gawa 2 siku zote inagawa bila ya kubaki, tunapata 5. Lakini kwa vile tumetumia division ya kawaida na hii inatupatia floating point, sasa angalia jibu ambalo tutaletewa. Taran, na nimepata 5.0. Kwa hiyo kama namba inakuwa inagawa bila ya kubaki, kama umetumia hii division ya kawaida ya /1, basi moja kwa moja itakwenda kukupa 0.0, lakini lazima italeta jibu la floating point. Nadhani tusiongee sana, umeweza kufahamu kile ambacho namaanisha na umeelewa vizuri kuhusiana na hizi divisions mbili. Kwa hiyo mbele huko ya safari zisije zikakuchanganya, na ujue unatumia ipi katika hiyo sehemu ambayo unahitaji kwenda kuitumia. Nadhani katika video hii ya leo tuishie hapa. Tutakuja kukutana katika video ambayo itafuata. Tutakuja kufahamishana kitu kingine muhimu katika hizi operators kwanza kabla ya kuendelea mbele. Share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua hadi kuweza kuimaster Python programming language. Kama una maswali yoyote, kuna sehemu ya comment, unaweza ukaweka comment zako na tukaweza kudiscuss vitu vingine huko katika comment. Asante sana.